Katika jina la Yesu. Oi, devil. Wewe Shetani. I'm speaking to you, Satan. Nena nena na wewe sasa. Take your hands off these children. Ondoa mikono yako juu ya watu wako. Take your hands off these children. Ondoa mikono yako juu ya watu hawa. I bind every spirit of infirmity. Funga kila roho wa magonjwa. I bind every spirit of sickness. Funga kila roho wa kufinya. I bind every spirit of sickness. Funga kila roho ya magonjwa. I bind every spirit of infirmity. Funga kila roho ya magonjwa. And I say, na ninasema, you must go. Lazima uende. You must go. Lazima uende. Right now. Katai. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. You must go. Lazima uende. Right now. Sasa. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Devil. Shetani. I will not tell you. Wewe nataka kukwambia. One more time. Mara nyingine tena. You have to leave their body. Lazima utoke katika mwili huu. Right now. Sasa. All pain be gone. Sasa katika jina la Yesu. Children of God. Watoto wa Mungu. Be made whole. Muwekwe huru. In Jesus. Katika jina la Yesu. Right now, I bind every spirit of infirmity, every spirit of pain, all through this man's body, Holy Ghost, vibrate from the top of his head to the bottom of his feet, healing him right now by the power of your Holy Ghost. Right now, right now. Fire of God, radiate through his body from the top of his head to the bottom of his feet. Now, look at me. God just touched you. I want you to do something you couldn't do before. Nataka ufanye kitu ambacho ulikuwa ukifanya tena. Show the Lord that he just healed you. Mwonyeshe Bwana ya kwamba amekuponya tu saa hii. How's the pain? Hebu kama kuna uchungu bado upo ama hakuna. Nama kabisa tuone kama unaweza kufanya yale ambayo ulikuwa hauwezi kufanya. Do something you couldn't do. Fanya kitu ambacho ungeweza kukifanya. Give me this. When you came out here on a scale of 1 to 10, how bad was your back? Wakati ulikuja hapa nafikiri mgongo wako ulikuwa mbaya sana sivyo? Very painful. How is it right now? Sasa hivi unajisikiaje? Are you sure? Are sure? Because we keep praying. Maana tunaendelea kuomba. Pastors, let me tell you something. Wachungaji, wacha niwaambie. If the person's not healed the first time you pray for him, kama mtu haponi wakati wa kwanza unapomwombea, don't stop. Usiwache kumwombea. You keep praying. Endelea kuomba. Jesus Christ. Yesu Kristo. Didn't pay for 50% healing. Hakuombea kwa 50% ya uponyaji. He went to the cross and rose again. Alienda msalabani akafa na kufufuka. Kwa akuponyaji wa 100%. Amen. Amen. Be blessed, brother. Barikiwa ndugu. Amen. Amen. You got back pain. Unaumia mgongo. The whole body is pain. Your whole body. Yeah. All right. Spirit of infirmity. Roho wa magonjo. I bind you right now. Na kufunga sasa. And I cast you from this beautiful woman. And I loose the healing power of the Holy Ghost from the top of your head to the bottom of your feet. Power of God come. Fire the Holy Ghost right now. Be made whole, God. Right now. In Jesus. Katika jina la Yesu. Amen. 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 Mama, look at me. Do something you couldn't do. Mama, mwangalie na ufanye kitu ambacho hukuweza kufanya. Do something you couldn't do. We will only say, you still got pain? She has been healed. Have you been healed? Yes. Papa, I thank you for touching your daughter. Baba, nakushukuru kwa kuguza mwanangu. Papa, I thank you for touching your daughter. Nakushukuru kuponya mama huyu. Complete this healing right now, Jesus. Endeleza uponyaji katika maisha yake. Amen. Shetani, get off her. Toka kutoka kwako. You cannot touch her again. Hawezi kumguza tena. She's a daughter of the Most High God. Yeye ni binti wa Mungu aliye juu. In Jesus' name. Katika jina la Yesu. Amen. Mama ubarikiwe. Show Satan he's alive. Mwambie watu kwamba Yesu yu hai.
Amen. Jesus did it. Yesu alitenda. Right now. Na sasa hivi. Daughter be made whole. Sichana wekwe huru. Jesus. Katika jina la Yesu. Thank you, Jesus. Mama. Do something you couldn't do before. Fanyako kitu ambacho haungeliweza kufanya. Mama, did Jesus heal you? Yesu amekuponya. Yes, she says. Thank you, Jesus. Sante Yesu. Thank you, Jesus. Sante Yesu. Show the devil he's a liar. Ambia Satani yeye ni mwongo. He's a liar. Mwonyesha kwamba yeye ni mwongo. He's a liar. Oh, yeye ni mwongo. Thank you, Jesus. Yes, Sante Bwana. Sante Yesu. Amen. Thank you. Amen. That's good. He loves you, Mama. Hallelujah. Yesu anakupenda, Mama. Jesus loves you so much. Jesus loves you so much. Yes, you anakupenda sana. And Jesus said, if I put my hands on you, he's going to heal you. Yesu aliniambia nikiweka mkono wangu juu yako utaenda kupona.